Sasa hapa sikiliza. Kinachohitajika kingine ni nini? Lakini kuingia huko ni kizaazaa afya. Usogope. Nakuaje? Sasa wakija watakuta wamekaa chini.
kabenchi. Kabenchi sasa. Kuna utakapata. Kabenchi kutapo. Wai basi kaombe. Chapu mwanangu. Itengeneza hii kuingia ndani. Kutoka sema wachawi hapo kutoka. Sasa mbona lidefu? Na wenyewe watakaa. Tosha. Sasa unatakiwa ulie. Yaani unatakiwa ucheze reaction ya lazima nilie, lazima nilie. Sasa inabidi ucheze reaction ya kuni. Eh lazima nilie. Hem njoo kae sasa mtanibishe kuni. Sasa imagine nimekufa. Bie kweli sasa. Ngoja kwanza. Kumteneza. Hivi hakuna mtu wao sio? Hakuna mtu. Hawajakupa kuna marehemu huko ndani. Sasa mishe. Sheria sasa mwanza tulia sasa. Lala sasa mimi. Lala kwanza tuone. Lala hapo ili niweze kulia. Lakini nikae kuone utakavyolia. Nuku lala ili nipate chini ya kulia. Utaliaje bila kulia? Hivi sasa sasa wewe unalia kizembe. Usiogope ingia, usiogope. Choa, kene mwanangu ingia. Usiogope mwanangu ingia tafute hela. Unajua namfanyia kitu kibaya sana mtu atakaye lala huko ndani. Bila hata shuka. Eh bila hata shuka, washuka ndo haya. Wewe vipi? Usiogope, subiri. Ah, ndo nafunika hivi. Ngoja, mimi nafunika. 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 Lakini mambo sitakufa kweli. Huwezi kufa kweli. Mimi nafunika sasa funika. Mimi nafunika. Chao mwanangu. Mara naona sura ya marehemu atekera na huku. Hawezi bwana. Sasa lala pozi la kufa kweli. Pozi la kutoa usitabasamu. Ngoja. Tutaibika mbele za watu. Unajua ni ngumu. Yaani lala pozi la kufa kweli. Utafute pesa. Usitabasamu. Sawa. Nenda kuwapigia. Wako hujo mngaze ndani ya jeneza mkosi. Natuwa vyaki loi na Yesu. Misiraji mbune kwenye jeneza. Asa nzi wala nizunguka. Hivu nzi zinasaidia sasa. Ndo zinasaidia. Nika kuri mekufa siku nyingi kwani. Asa. Jenuweke kwa pili mechi. Asi mwita kwenye. Yesa wa kaka. Sasa ndo kunipata matatizo rafiki yangu amefariki. Niko naomba msaada mje mkanisaidie, mje mnisaidie. Mimi naomba kweli mje msisafiri mkaondoka kwa mimi nishapata matatizo, naomba mje. Mimi naomba mje kweli, mtakuwa mmefanya vizuri sana. Mimi naomba mfike kweli. Haya. Hey, sir.
Sikia bahati. Tunajua ni kweli na majonzi umeondokewa na rafiki yako. Lakini sisi tuna haraka. Unasikia bahati? Tuna haraka na kama tulivyokuambia sisi tunasafiri. Na kama unavyoelewa mambo ya safari, budget yote tumeweka kwenye safari. Japo tuna kiasi kidogo tutakuchangia kwa ajili ya kusafirisha mwili wa marehemu. Alafu tukimaliza tunatoa salamu za rambirambi na salamu za mwisho afisi tunaondoka. Ni kweli. Mimi nitakuchangia 20,000. Wewe unafanya kazi gani? Kwa fundi TV mzuri, fundi si hata jamaa mtengeza simu yangu. Haya bati, mimi nimetoa 20,000. Pole sana aisee. 20,000. Ah, tunaweka hapa. Haya sawa. Mimi rafiki yako. Nakutolea kidogo nilicho nacho bati ndogo. Mimi natoa kidogo. Nimechangia shilingi 10,000. Sasa bati mimi nakutolea hii hapa. Haya sawa. Kwa hiyo kwa ujumla wetu tumetoa 80,000. Umetoa shilingi ngapi? 10,000? 10,000. Huyu 50,000. Mimi 20,000. Kwa ujumla 80,000. Nadhani itawasaidia. Pole sana bali. Pole sana. You go nasty. Oh basi. Jitahidi basi mwanaume wewe. Bebeko wewe ni
milioni mia, sasa hivi biela, milioni mia moja. Unaniambusha vipi? Nimekwambiaje wewe, nimekwambiaje wewe, tulia ndio na. Milioni mia moja nakwambia. Tunacheza vipi milioni mia moja? Tulia nini? Ungezipesa hizi pesa. Ndio maana matatizo ni wewe. Bora kubishia vya vyao milioni mia moja. Milioni mia moja kitafunga special. Tutafunga special na milioni mia moja. Milioni mia moja siwezi kuiacha, nimekwambia. Yetu kama mko kwa mabati. Vitu vyako mko kwa mabati. Chama cha chama cha kwasi. Wewe nitafutia vya. Unaniangusha, unaniangusha. Milioni wako wapi? Wako wapi nikawaulize? Wakopo wameshakimbia una homa washtu. Wameenda huku huku na niangusha na wewe ndaje. Wameenda huku. Wana kodi. Wana msijuka. Unaweza kupata milioni mia usisahau.